Chinsa ni Isato na indo mwanju murigereria kerongo egena nogendrete kwego kya kubwatia miroberi yonsi yegetaseni kya Ndizi TV na bwo obwansu bomugsi gukwarigania SMS ya Amayia irongo manye ayinkwariganerete asenchira ere yobwekiranu ekerongo kwenyerebuna nabakugendera gotojora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigora tunyarwetera Ndizi TV News nabogo tweetwetera @Ndizi TV News boigase website yaito nigora tunyarwetera www.ndizitv.org .ke erio togendre gusanga mankiritaria ne Everline Osero kabana nchiwe komo erio. Mancho muligara rintaite ncha kenaria twekeire SMS itubonega na eskuru yoboraro ya Nyakoi Highway nigo yabwatiro murero anene ase nyuma yoboraro yabana banyaruka nyora Nyakoi Highway nige gotoka ase wodi ya Nyakoi meyebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii korengana norobot twabere tokonyora ndolibuna abasbati gosabagira barenga separa na baba korora umurero yo ekerbono bakeriogi abantu bamyoka wikabana na toko endembeo nigo abalmyo murero babeire bagwikororo erinde kolimyo murero askeria egotebekana na ebinte binke mbigeti koya nabayigo aborokiwa abukonyora bairanire skuru balia bare asoboraro nigo undatatigirwa chingoma korende umurikyo ito Frida Kerbo nigabegete kambi asenseme Chinsa echiga asenach komwarigani asegeka getariye getambe korbono airie asemo eyemasemo atumanye ariagendere tokoreka ase ensemeyo mancho muri ribona roboti orundo go dio Frida tumanye nara yaya agendrete ase ensemeyo ya Nyakoi eka togotigana nayo ni gonta togendre na yande kurase county ya Kisii awase omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati aborire abarayibonsi gochamo na kubwatrana anene kumosiro murayibwense Dr. William Samoei Ruto irwikirani obokoreri burobuya ase abananchi rati asensemo yaye nigatebire bunanigo akumosira Ruto asiboigo aborire abarayigo tiga siasa chinyinge na gokora ariaganirie asaba Kenya murike ito Brighton Makori norboti urwa senchira yoboime abarai aho nigobono banyarire bagote abuna chingaki chia siasa nigobono chiarire kulindechi nejingaki batakiro kora magendero asense ya Kenya mugavana we county Kisii Paul Simbarati nere nigateruna na hii serikali haikuingia tu kimakosa. Mungu anajua kwa sababu kwa Biblia inasema kwamba mamlaka yote yanatoka wapi? Kwa Mungu. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto yeye ni rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Unajua watu wanakuanga na vitina. Walipoona tuko na yeye wanauliza Simba wakiwa na Ruto. Simba ambaye amekuwa kitusi rais. Asema bana kule kulikuwa ni wakati wa kampeni. Matusi ilikuwa kila mahali. Sasa mimi ningemwambia yeye ni rais, lazima tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo mimi nataka niulize tafadhali tushirikiane tuhakikishe kwamba kazi inafanyika. Asensemo yobokurumi nilikuja nikapata shirika la maji lilikuwa linapigania ama walikuwa wanataka kuiba milioni 91. Wakati walikuwa wanapigana tukakosa bilioni 2 ambazo zilienda Kericho. Sasa juzi wakati nimekuja nimepambana na hawa watu, nimerudisha kampuni vizuri. Nimepewa shilingi milioni kwa sababu ya ishara nzuri tu kwamba ni Simba. Nimepewa milioni 257. Kwa hivyo nigalire ira chikona kimna. Kwa hivyo maji itapatikana. Ile ufisadi ilikuwa hapa ilikuwa ni kubwa. Mimi nimeambiwa Simba lipa pending bills ambazo ni 1.8 billion. Nikakataa. Nikaambiwa hapana, Simba tunakuletea milioni 300. Kubali, ulifanya kampeni ya pesa. Lakini nikauliza kama mnanipea 300, ni ngapi mnaficha? Nitawatangazia wiki 2 zijazo. Nimeambiwa yawezekana tusilipe zaidi ya milioni 400. Simba nigo alire irabuna niyo jikwena kimna ngolendale chibese che serikali. Hii ni pesa yenu, ni pesa ya serikali ambayo imewapea. Na mimi nataka niseme tutalinda pesa ya umma.
boigo ni gatogirie murai bwense Dr. Giramuto asokomwa esekeri machogu ekerogokyo kwa mwasiri. Nataka tushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kumpea Mheshimiwa Machogu waziri wa nini? Wa elimu. Asensemo yechikosoli. Mwezi wa 4 kutakuwa na marathon ya 42 kilometers. Yule atatangulia niliahidi jana nitapeana yeye mimi kibinafsi shilingi 1200. Kwa hivyo yeyote ambaye ako na uwezo akuja akimbie. Igo ni ganyarga kwera bune serikali yaye nigo yabekire chibese ejuchkwena chipasa riko cha sabana wali batari kwinyara. Kuna mambo ya basari. Mama county ako na fedha kidogo. Na tulikuwa tunamwahidi kwamba ile pesa yake kidogo watu wata-apply, lakini wale ambao ni total orphans disabled ndio tulisema kwa sababu pesa yake ni kidogo, lakini nimepeana shilingi milioni 135 za kupeana basari. Igaboririe bali babwato konyoro kuyase county ya Kisii. Kama Mungu amebariki wewe na una uwezo, tafadhali don't apply. Waachia yule ambaye aweze kuapply, mtoto aende shule ama vipi? Kisii ilifanya vizuri sana kwa matokeo ya kidato ya 4. Wale wanafunzi congratulations wazazi na maombi yanafanya kazi. Guripoti likitoseni Candice TV iliteriane Brighton Makori. Mbia mono umurikeito Brighton Makori ase oroboti orumancho mulgereka ngo irani ase oroboti roriro tangani ase nakumanyabuna eskuru yoboroso ya Nyakoi highway nigo yabwate omurero ase nyomba yoboraro yabana banyaruka murikeito Frida Kerbo naroro natiga mwarigani atumanyie nara yagendrete ase nsemeyo. Mbia mono Frida Kerbo ekerabono kwatumanyire buna nara yagendrete asense meyo kertore buna abari abakolimi omurero korwase county ya Kisii babeire bagwikirana na gokonya omurero yo togotiana nayo nigo amateyemo korwase mo yari anyamwamu eyo gotoka nyari bari chache county ya Kisii nigo eganetyo bokonyi bwabenene eriyo kumuirera omwana obeskuru oyo bakagokora amatemwa amanene class ya 5 na 3 KCP na wetabuya asabete korangirwa ase skuru y'abamura ya Kisii nabona nigo yasabire abasamaria bayana baraiwe sokya eri gokonya omwana oyo agenderere na masoma yo muri keito Mildred Momanyi na manke. Abana bangeni go bakorabya ase amatemwa amanene y'ekirasi kya 5 na 3 yo mwaka bwekiri 2022 na kurangirwa ase chiskuru ao korengana no gochora kwabo. Amateyemo korwa sensemo ya Nyamwamu eyeremeye wadi ya Kiogoro imeanyali bali chache nigo ereno kugania okonene elio omwana obo oyo oeta amatemwa gochagoso ase skuru y'abamura ya Kisii school asarangeligwa maiga yokonyora amagisi chimya Isato na 53 buna mamo mwabo akongerera omwana maene na bakora class 8 twari kunya komotebi koromo skuru eri okorangeri bunogochi komomo yo rende mutisha bona yaikeira amaene nyasao kwariro kogani kwae bona yaikeire orangeri we skuru Kisii school ndobwati kende na kende ono burwaire mbwachi tegatikabera tata byara arwarete
eni boyons pia ekaenda ororo bole mu bukawani aseng'encho yokorwari buna buturu bakokogoro bono omwana akorera abwata maxi chini Isato 83. Omwana Victor Choti nigo ari no kugania kwagosoa ase skuru eyo arangeligwa ilio guchagwikirania endoto yaye yokoba omonyagitari. Wazazi wangu hawana uwezo wa kunilipia school fees. Koro mwenyewe ni mgonjwa. Alikatwanga mguu. Babu yeye siwezi kaenda shule, nilikuwa nataka niendelee na masomo yangu. Nilikuwa nataka niende na shule nimeitwa Kisii school. Nitimize ndoto yangu ya kuwa daktari. Nonya nabo nigo sokore yaye abeiriga kubakonya ase kurende bono iga atabwati ncherende yonsi maiga yoko buturwa okogoro asa tanyare kurya buna akongerera abere kumukonya gocha kera abaiburu baye baruwa kera ko Nairobi babwati kende babwati nonya ni bende ndate kinare kumukonya ubere bukanjikira ubere bwiskali kambutoro ko maguru musta magron sikera okonde kubutoira kwa buturu wango iga okonde kubutoira okorino okobena ko kubutoire ebyara ono nkira yakomokonya timbu atipi nare ko nkosoka nare nginari nonyenkende kenda mukunda mukonyere mnabona noko nako okogania kwabo. Shule ziko karibu kufunguliwa tarehe 6 mwezi ujao. Sasa nataka kwenda shule. Tafadhali mwenye ataweza nisaidia nisaidie. Nitimize ndoto yangu. Nayo sabundo ranjankonya. Abarayi bane, abachumbe bane. Paka no mu MCA. Basani bane baje paka nyumba bandolire. Bande bandolira mabira. Akibare uwanja. Ankonyero mwana we. Ngosaba haki mwana nene rantegemete mutwacha gonkonya ngosaba mwesi migoito gorita mwesi migoito chanda simbarati monkonya machogu nabekiro kuganinga moibu mangana na baikere gakimurambura okoboko monkonye egero umwana onache gwikirania endota abwate Okugania ko mwana Victor nigo aganetie anyarkobaga goswa eskuli ya Kisii school elio guchikirania endoto yayo ko munyagitari nabo igonige amate yaye anyarkobaga gusaba abasamaria bayagwe sokia elinde libenya ko babako mokonya gwikirania endoto yaye ko reporter ya egeta seniki ya Ndizi TV kurwaga iga asensemo ya Nyamwamu yereme anyalibali chache account ya Kisii elitaliane Mildred Momanyi Miyamano Morikaito Mildred Momanyi ase orbot Gaya machibu ya manene ye husa machibu ya matemu ya manene ye klasi ya 12 KCSE korariwane wizara ya HSMI go na chiskuru chinyinga korwase orogongo rwa Gusii nigo chiaba chigo korebya ase amatemu yega na nigento abange bagendrete kogokera na wakangambia mono oyo mobo no yorigetie korigia gosino yorigetie kirogo kyobo MCA Tutu Central Dickson Ombo Oyo akirengambia mono asokorosi eritarigia ria Gusii na kuburia baorokia kwene kiabuna imirubirirwe begete yokorora buna abana bakorere bya babe bakogendera boigo nataka kuirari bageri itukeri gali rero wakira chiskuru chonsi picha Gusii ngambia mono asengenjo cyanyarira ko bakiguimukeria tario mu Gusii igoro na inde to kuiraneri ngambia mono asengenjo nengaki yaito twanyorete omo CS we education na narichinga chi school cha Gusii cyanyarira ko bakigokora buya kurumaega mwise kunyoreria taria Gusii ria nyarira ko bari gosareka asenterende ye bikore au byanyarira ko babiko Gusii bibitarenge biya bigasaria rieta rito ne ngaki bono rieta rito litakiri kumanyekananga nonye yabere ligosareka lakini na inde stisemi ntoro na banafunzi baito koromoki eseminero ekebunguke chingaki chigocha na ntutonyara ko batokwega okikirenga kigusii ntonyara ko bato gosarirwe rieta bakachinze chisiko bali bonse bagorigererie TV yaito ya Ndizi TV banyale koranga na itu abana baito bakorire buya Gusii twagokire na inde Gusii ninde na kenenga Gusii bagatuchi gokora buya
chingaki chionsi ekiagera abana tari bakora omukirimo na abarimu bono gochi bari kuimuka igoro banyare gusukuma tisemi mono tunyare koranga chingaki chigocha Gusii nere gochi koba top number 1 omwanafunzi agochi koba kuru Kenya abe nere omutangani na chisukuru chito chinyare kogendera gokora buya muna chiakorire bono yo. Omorokia munene bwa skuru ya Mubamba yotoka se sub county ya Masaba South Dr. George Ogochi nigo ikira gosaine keria babwatani bekisemi buna nigo babegetemero berisaine yokoenekia amachibwa Amayia ya matemwa se amatkare bosio yemaiga ya skuru yogo koria buyana kworokia amachibwa Amayia ase abetege konyora emini ya 9.2 asaboroki babonsi bachete university. We've seen this great improvement when we managed to score a mean score of 9.3 up from 5.1, being a positive deviation of 4.13. Now we have a very committed team of the teaching staff. Our non-teaching staff are also very, very motivated, upbeat. We have a focused BOM and our PTA. Our parents are very cooperative, and we also are very lucky as a school because we have a very, very supportive community. Members of the community have ensured that there is no indiscipline that can happen around the school. Teachers were here throughout. You will not even know a weekend, difference between a weekend and a weekday. And students received a lot of conduct, teacher conduct time. That was adequate, up to very late, up to 9, sometimes 10. There were several practicals that were conducted by our teachers. And this was the most disciplined group in our school. Everybody who has been here for a long time actually did a test that indeed they behaved very well and they were always ready and willing to learn. And we do believe that with this concerted effort, we are going to maintain our lead and make this school an epitome of success in this region. Omurai wense Dr. William Samoei Ruto mokonyo yerigathi Gachagua igatia baraibande kora serikali nigo baikirana asomusangirikano bwa masaboyo wa kambi ya mono asegeti kia kerugo ya stadium imeye county ya Kirinyaga okwana chinga kiecho Ruto nigo ateba buna nigo barachi goikirania magendero imense ya Kenya asanene ateba buna nerebuya asaba Kenya bonsi kwenekia buna ngwa kana barebango bunenjira ya moyogo kine uchumi nabo igo gukora amateni ayense ya Kenya bwate. Na kwa sababu mmetimiza sehemu yenu na mmetupatia nafasi ya uongozi, ile sehemu imebaki sasa ni sehemu yetu kuwatumikia, kuwafanyia kazi, kutekeleza mipango yote tulikubaliana na nyinyi ili tuweze kuinua maisha ya kila mmoja wetu na kuinua taifa letu la Kenya ikiwemo kaunti yetu ya Kirinyaga. Na mimi kwa niaba ya hawa viongozi wote waliochaguliwa, mimi nataka niwapatie hakikisho ya kwamba tutaungana, tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja ili tuweze kuinua kila mmoja wenu na pia tuweze kuwa na taifa ambayo sote tutakuwa tunajivunia kwamba sisi ni wa Kenya. Pale kwa kulipa ushuru, mimi ndio nitakuwa number 1, Rigathi number 2, wengine wafuate mpaka kila Mkenya, kwa sababu haiwezekani kwamba Mkenya wa kawaida analipa ushuru, wale wadosi wanatafuta njia ya kukwepa kulipa ushuru kwa sababu wako na uwezo wa kisiasa ama wa kiserikali. Haitafanyika tena. Every citizen is going to pay their part of tax so that we can run our country on the basis of our own resources and we can eliminate the cancer of debt that is threatening to destabilize our economy. Chinga kiechio Dr. Ruto nigo boigo aba mochia bororo bali abakwamereria serikali na wateba buna ekerenga nigo barengete goturubania emeroberio ya serikali askiri ateba buna serikali ya Kenya kwanza ero nigerengete kurigereria amagima ya Bakenya bali baganitia magenderero. Na mimi siwezi kuruhusu ati watu wachache waende kona pale ati watupangie njama ya kututisha, ati wanatupangia sijui maandamano, ati sisi tuache kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya
ati sisi tukuje hapo ati tushughulikie mahitaji yao. Wamezoea hiyo tabia, lakini we are telling them the end has come. There is no more. Wacha sasa tufanyie kazi wananchi wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuwa tunashughulikia watu 5, 6, 10 kila mwaka nenda miaka rudi. Ati kwa sababu wanataka kutupangia maandamano, sijui wanataka kupanga sijui nini hapo. Pangeni maandamano vile mnataka. Lakini Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Kenya will move forward. And I want to assure the citizens of our great country that this country will never again be a hostage to blackmail of a few people chasing personal, selfish interests at the expense of millions of people in the Republic of Kenya. Gukwana somo sangirekano yobo igonigo igatia baraikurwa Osero gongorwa Mount Kenya bamugikeiro muraiwe kiama kia ODM Raila Amolo Odinga bororo ase okwarigania gosokogania kwarigania amandamano aboritukoria ankya sensemo ya Kamkunji imeyomocho Nairobi ase keria bamuganirie abega gutiga ba Kenya bamenye no murembe chingakie chibo igonigo bamuganirie muraiwe nse Dr. William Samuel Ruto kwene kiabuna nko barigereria arebo ikeranu bari akwarigania ase serikali yaye kurwase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya. Kuita maandamano hata kesho. Lakini kama maandamano ni kitu ya manufaa na kabisa unaweza kuza uchumi wa Kenya na maandamano, kesho tukuone na jamii yako kwanza mstari wa mbele mkipeleka hiyo maandamano mbele. Atuelewi kwa nini wakati kiongozi wa upinzani ametoka nje, akiwa huko nje naongea mambo ya hapa, na kuna wengine wanakutana hapo wakifanya funununu vile wata sponsor maandamano. I think it's a decoy. Kwa sababu haiwezekani kwamba Azimio ilikuwa imetengenezwa na mlengo mmoja wa siasa. Kuna mlengo ingine ya siasa ambaye they are within us and we are not looking, Your Excellency. We need to start looking at them. Hii maandamano iko hapo kesho. Nadhani hawajui rais vizuri na sisi pia hatujui vizuri. Rais na Rigathi Gachagua naibu wetu wa rais. Unajua kuna mtu mjinga ndo uchemsha mawe na anajua vizuri haya hivi. Ningetaka niwaambie kesho anapanga kuchemsha mawe haya hivi. Rais wetu ni mawe. Number 2, nitawaambia wakidhani kwamba amerauka watapata sisi tumekesha tukiwangojea. Wapange tu, lakini wakifika pale watatupata wapi? Muwaziri w'oburendi Eden Duale nigagendrete kubainekeria abakenya bune serikali nebegetemero biresaine yokoenekia buna omwegoso oburendi boisaine bwabere bokorrekana ase chinsemo ao imeyense ya Kenya kwana chingakie chio Duale nigateba buna tibari gochiwancha bali bakubwatana gose bali bakwebwatani namangana yayo akoreto kubura ko oburendi mense ya Kenya asekeriaganiria abantu bonsi kwenekia buna ngwa kabare chiroboti ekero banyorire abantu abo bakwebwatania samangana bunayo. Nataka tushikane, tusikubali. Tunajenga barabara kutoka Lamu mpaka Isiolo Marsabit. Hiyo barabara tumeweka investment mingi ya security. Lakini kitu gani imefanya walimu watoroke, madaktari watoroke? Ni sababu ya usalama. We must work with our security agencies. And the government will make sure we protect the lives and the property of every citizen. Because of the drought, we have lost a large number of students. Hawaendi mashule, but now we want to carry out a huge campaign ili watoto wetu warudi kwa shule. We therefore need, Bwana Waziri, walimu waletwe back to our school. Umuwaziri w'amangana y'ekiparano Bosombi Kipchumba Murkomen nigo atuguteirare okugania we serikali ye kaunti ya Mombasa gokana ogwakana kwebango ase bandari ya Mombasa askeri atebire buna einige yonigereire ni magega uchumi ye kaunti eyo na kweneke buna serikali yenene neche gokora chingwana bene na barayikorwa ase serikali ye kaunti ya Mombasa iliyogo ikero ko iwana kubwatikana no gwakane bango ase bandari eyo. Ni kwamba hii port tumeappoint our 5 board members wenyewe tumewaweka 6 board members ambao tumewaweka na tumesema
kutoka leo kwenda mbele, tunataka tuhakikishe port ya Mombasa inapata kuleta more revenue. We have agreed with my peers here, Mohamed Agar, kwamba lazima we seal leakages ya revenue katika port ya Mombasa, ndio tupate more resources ya kupanua port na kuleta waegezaji wengi. Mnajua sasa huyu Abubakar na yeye na Moses Kuria, hao kazi yao ni kuhakikisha special economic zone hii ya Dongo Kundu na another special economic zone kwa Lamu imeweza kujengwa, ndio tuandike watu wetu kazi na tuweze tukajenga uchumi yetu kama taifa letu la Kenya. Haiwezi kukawa kuna bandari ukatuambia ni national asset. Ni kweli ni national asset, but it must have an asymmetry of advantage. Wale watu wanakaa hapa karibu lazima waone manufaa yake. Nchi haipendani kwa kupigana pambaja, inapendana kwa kuwa na haki na usawa. Omugavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja ni gabagikeire bororo baria baganetie koreta ogwatananeka egati ya barai okwana chinga kiecho Sakaja ni gatebiro na county ya Nairobi nigo abarai bonsi babwate obwamate borobia nigonde bwensi oganetie goturubania omorembe ase gati ya barai abo nigo atachie konyora chingaki. So wale ambao wanajaribu kuleta kelele hapa kwa sababu Sakaja anafanya kazi na Azimio na UDA, look for division elsewhere. Ile siku mtaona Raila Odinga na Ruto wamekaa pamoja, mtakuwa na aibu kubwa sana, because our country cannot be divided again and it will not be divided. We will work for everyone. Kenya mzima ione ishara ama iige mtindo ambao Nairobi imeonyesha. As in Nairobi we are united, tunakaa pamoja. Nairobi tunasema hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo, tofauti na ya Mkamba, tofauti na Mluya. Ile uchungu Mama Njeri anasikia sasa ile hizi pata chakula ya mtoto wake ni sawa na ile uchungu Mama Nafula anasikia. Si ni kweli? And we have nothing against each other. Hakuna kitu ati Mkikuyu anataka ambaye Mluya atataka. Wale wanajaribu kutugawanyisha kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya vyama, watafute kaunti nyingine sio Nairobi. Mancho muri nainde bano chinga ke chinta itengo arigania ngoiranie asorobotiro rituagenderete gukubwateria kubwatikana noko yawe skuru yoboroso ya gosomuriro gwatikase skuru yoboroso ya Nyakoe highway yo gotokase ward ya Nyakoe yo muriro yobwata enyomba yoboraro yabana abanyaruka ni chinga ke chiningo tutete koigwa ebirengererio gose ari ababwate birori nabo igo abamenyi benseme yo kubwatikana no muriro yo. Frank Mukaya kuru kyoge kenyoro twacha twarenguo chumupira Nyakoa tuibirukuru twaminyoka twanyomborano watire skuru ya Nyakoa highway bati mzuri twatemire na wananchi abangwa bepikipiki mata twabwatirana na ne community twatemire kurende narengo saba Kisii county government fadari igari yomoro tiyebe kwa ver sub county igari yomoro ya Tokoro ya kabere ne school na inu to fire extinguish tafadhali tekere dombe to fire extinguish kia kero emergency asokire ya konya kurimyo muru then again tuje na rama ko sare nge na se dom tribu twara dishirire ne grade complete to dishiri ko rengi ma nikezo emergency mundara atamiri igo nje ngoteba abana inchi banyakoye tafadhali twakorera asingia basi twakore twarokire mu school wakonya abana abanyasaye nomia mwanda yomia nebintu byomwe ebintu ingugurubira lakini bugomba bomuntu mbokurwa asa magosa twarari ne school ne tigake bisha magosa ari next time ta happen because ketwa domwe wasro murango amneji grill jidrisha na magosa lakini ndi nasawa koreko no moro twari mbiri moro Kisii county government moro tari yari myo ne community yari myo bari bacha too late go kene go kyotangazwa n'abana inchi bari myo no tigari ya Kisii county biyamono yasaba se
Mwanchi umuriere ribono na raya twakwariganiretie SMS Amayia Chinsa Isato asenchera ere yobwikirano ekerongo wakira ngambia mono asokonyora chinga kibene na koligereria emiroberio yegetoseni kya Ndizi TV na buo obwansu bwo Gusii okonyore mne nabo kugendera gotonyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyore wetra Ndizi TV News na bogo tweet wetra @Ndizi TV News boigo ase website ito nigora tonyore wetra www.ndizitv.or.ke erio togendere gokumanyonsi na watika korwa sorogongo rwa Gusii na boigo chinsinyo chonsi imeyense ya Kenya erio tariane Everline Osero nigo twabwatira nere John Kebati kwene kyabuna chibicha nerio gichyago ikeire asenchira yabene ekarongo kuganiria oborigereri borobu ya semerobere yonsi na boigo obotkobora botereru boikarit koria ankyo